Ngapi la pili. Jambo la tatu ni kuwa na furaha kila mara ufanyapo jambo linaloendana na karama yako. Kuwa na furaha kila mara ufanyapo jambo linaloendana na karama yako. Mara nyingi sana ukitaka kujua kama wewe ni nani, kuna jambo, kuna shughuli fulani ukiifanya au jambo fulani ukilifanya, unakuwa unasikia raha wala uchoki wala hauwazi malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anafanya kazi, anafanya kitu ambacho kiko ndani yake, mara nyingi sana anakuwa na furaha, na mara nyingi sana huwa hata hawazi mambo mengine, anakuwa anasikia raha kufanya ile jambo mara kwa mara. Hiyo ni nini? Namna ya tatu ambayo kujua kama wewe ni nani. Namna ya nne ni kitendo cha kufahamu kusudi la Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako. Hivi Mungu alipokumba wewe hapa duniani amekuleta wewe uwe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kujua wewe ni nani. Kuna wengine wameletwa wao walimu, wengine wameletwa wao wachungaji, wengine waimbaji, wengine mainjinia, wengine walimu, wengine wahasibu, wengine wanasheria. Wewe Mungu amekuleta duniani ili uwe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pale Yesu Kristo alipomuuliza Petro, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Petro, kwa sababu tayari alishaona kazi za Yesu Kristo, anasema wewe ni nani? Petro alisemaje? Wewe mnasinzia. Petro akasema, yeye Petro alipouliza alisemaje? Wewe nani? Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Kristo Kiebrania, wao Kiebrania wanaita Kristo, lakini kwa Kiebrania wanaita wa Kristo, lakini kwa Wagiriki wanaita Kristo, lakini wa Kiebrania wanaita Masia. Maana yake ni nani? Ni mpako mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Petro baada ya kuwa amekaa na Yesu kwa muda huo, alikuwa anaona kazi anazofanya Yesu Kristo, anaponya wagonjwa, anaponya mapepo yanatoka, akajua kama huyu nani? Huyu lazima atakuwa amefanya nini? Ni mpako mafuta wa Bwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona yale ambayo Yesu anayofanya sio ya nini? Sio ya kawaida. Ndio maana anasema kwamba wewe ni nani? Ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza kujua kama wewe ni nani kwa njia ipi? Unajua wewe ni nani pale ambapo unapogundua karama au kipaji alichokupa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiona watu hapa wanaimba hapa, unaweza ukahisi ni rahisi sana. Lakini wewe ukipewa kuimba kwa kushambua hatuna vipaji hivyo, unaweza ukapata tabu sana. Unaweza ukashangaa unaanza kutoka jasho hapa mpaka unakimbia. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu kila mtu amempa karama mtu fulani ili aweze kuja kufanya kazi ya Mungu hapa duniani, ili kwamba tuweze kufaidiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ukishajua kama wewe una kipaji fulani, kama wewe una kipaji cha kuimba kwa mfano, itakuwa ni kosa kubwa sana unakuwa unaimba kuimba mpaka ulazimishwe, unaimba tu mradi utimize wajibu. Hebu imba kwamba kweli Mungu asikie raha. Kwa hiyo kweli kipaji kilichokaa ndani yako kinafanya nini? Kinawagusa wengine na kinawabariki watu wengine. Kwa hiyo tunaposema wewe ni nani, kwa ufupi kabisa wewe ni nani, maana ni kwamba ni kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufahamu kwamba Mungu ameweka nini ndani yako na Mungu amekuumba ili uwe nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu wazungu, kwa sababu nafikiri ya kuwa wengi na kwa sababu ya maendeleo na kwa sababu ya ukosefu wa ajira, wenzetu wazungu hasa nchi zilizoendelea wanaangalia, wanapenda zaidi kumshauri hata mtoto wao au mtoto asome kile kitu ambacho kiko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitu ambacho kiko ndani yako, moja kwa moja mwisho wa siku, kwanza utafanya vizuri sana, lakini pia utakuwa hauna ile haja ya kutangatanga, mara siku fanya hiki leo, mara kesho ufanye hiki, mara ufanye hiki. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unafanya kile kitu ambacho unakifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa, kwa nini sisi wa Afrika mara nyingi sana tumekuwa hapa tunashindwa kujua sisi ni kina nani? Je, nani sasa wa kumlaumu? Nani wa kulaumiwa? Kwa nini sisi tunashindwa kujua sisi ni kina nani? Tunashindwa kujua vipaji vya watoto wetu. Tunamlazimisha mtoto asome udaktari, kumbe yeye binafsi alipenda kuwa mwanasheria. Tunamlazimisha mtoto awe injinia, kumbe yeye anataka awe mwimbaji. Tunamlazimisha mtoto eti kwa sababu wewe baba au mama ulikuwa mhasibu, naye awe mhasibu, kumbe yeye anataka awe daktari. Nani wa kulaumiwa? Mtu wa kwanza wa kulaumiwa kabisa ni wazazi kwa watoto wao. Sijui kama mzazi umeshawahi kukaa na watoto wako, unakuwa unaangalia hivi, watoto wangu hawa, mtoto wangu fulani
ana kipaji gani au labda akifanya kitu gani anaweza kufanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnafahamu maana hasa ya shule za awali. Wenzetu walioendelea shule za awali kwao ndio maana wameweka vitu vingi sana vya kuchezea pale. Ni kwamba wanamfanya mtoto kwamba awe na vitu vingi vya kuchezea mwisho wa siku aweze kwenda kwenye kipaji chake ambacho anakipenda. Kwa wenzetu zile shule za awali sio kwa ajili ya kufanya watoto waende kukua kama zile zinafanywa kwa Afrika kwamba waende tu labda tuwasubiri akue anye uji alale baadaye akue. No, wenzetu kule wanakuwa wanaangalia kwamba kupitia hii shule ya awali huyu mtoto je anapenda kufanya nini? Huyu mtoto ana kipaji gani? Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia wenzetu wazungu hata yule mtu ambaye amesomea tu kupika chakula kwanza unamwona tu hata analopika ana furaha. Wanaitwa mashef, sawa? Ana furaha, anapika furaha sana kama ni mkulima, kama ni nani, kuna kipindi fulani wanafurahi sana na cha jamaa wao wamesomea tu nyoka. Sikia umeshaikuona hicho kipindi. Si ndio? Wale jamaa wao wamesomea tu nyoka, si ndio? Unaona kama jamaa waliposomea nyoka kama ni nyoka yote akimwona wao haoni kama ni nyoka ni adui. Wanamwona ni nani? Wanaona pale kama ni nini? Ni rafiki au ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mtu wa pili wa kulaumiwa ni si mtu wa kwanza tumesema ni mzazi. Kumbe mzazi kama mzazi una wajibu wa kukaa na watoto wako nyumbani. Angalia watoto wangu, huyu watoto wangu huyu alipokuwa mdogo. Na uweza kujua kama mtoto wako ana kipaji gani? Anapokuwa wakiwa watoto wakiwa wadogo mara nyingi sana huwa wanafanya vitu vile ambavyo wanavipenda wao. Hata vile ambavyo wanaenda kusomea chuoni au wanaenda kusomea shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mzazi kumbe ukishajua kama mtoto wangu ana karama ya kitu fulani, ni jukumu lako kama mzazi umsaidie kwamba hata anapoenda shuleni asome kile kitu ambacho kiko wapi? Kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa pili wa kulaumiwa ni walimu kwa wanafunzi. Kama walimu pia bahati mbaya au nzuri sana walimu wetu wengi wa Afrika Tanzania hatuna hicho huwa hatuna uwezo huo. Ingawa kuna baadhi huwa wanaweza labda akamshauri kwa mwanafunzi kwamba wewe nafikiri kwa jinsi ninavyokuona ungesoma masomo fulani ungefanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati nikiwa niko form 5 Shinyanga Sekondari kwa mwalimu wangu mmoja mimi kwa kikibicho nilikuwa nasoma masomo ya sayansi, nilikuwa nasoma PCM. Lakini kwa sababu ninafikiri nilikuwa nina damu ya uandishi wa habari, damu ya nini, nilikuwa ikifika kipindi cha uchaguzi wa viongozi wa shule nilikuwa napenda sana kufanya mahojiano kama vile ambavyo wanafanya mahojiano watangazaji wakubwa. Kipindi nakumbuka kulikuwa na Tido Mhando alikuwa BBC na wengine. Kwa hiyo nilikuwa napenda kufanya mahojiano kwa wale vilanja wanaogombea uongozi mbalimbali. Kwa hiyo yeye mwalimu aliponiona alikuwa anapenda sana kufanya mahojiano mpaka akasema, akaniuliza wewe unasoma masomo gani? Nikamwambia mama nasoma sayansi. Akaniambia lakini kama ungesoma masomo ya hati ungefanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu sikuelewa alikuwa anaongea nini na miaka hiyo, sisi tukisoma sayansi unaonekana ni kama vile sifa fulani hivi. Au bwana anasoma sayansi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku unakuta kwamba ukisoma kitu ambacho hakiko ndani yako, mwisho wa siku huwezi kufurahia sana na huwezi kaendelea mbele zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba ule msukumo kutoka ndani unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa tatu wa kulaumiwa, kwa nini tunashindwa kugundua vipaji vyetu vya watoto wetu au vijana wetu, ni jamii kama jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anaweza pia akagundua kama mtoto fulani au mtu fulani ni nani, pia ni jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba jamii, sisi kama jamii, unaweza hata kumuona mtoto wa jirani yako, mdogo wako au ndugu yako, kwamba huyu mtu unamwona huyu angefanya kitu fulani angefanikiwa zaidi. Lakini wakati mwingine labda kwa sababu labda ya wivu au roho mbaya unaamua tu kukaa kimya kwamba mwache shauri yake atajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa jamii ambayo ilisaidia baadhi ya watu wakafanikiwa ni watu waliomuona Mike Tyson. Nikiwa watu wengine kusema Mike Tyson mnamfahamu, si ndio? Si ndio mnafahamu, si ndio? Si ndio? Mike Tyson kwa wale ambao tumfahamu alikuwa nafikiri ni mwana masumbwi maarufu. Sasa ukiingia tu YouTube, ukiingia wapi, ukimpokea tu Mike Tyson utamkuta. Mike Tyson kabla ya kuwa mtu maarufu, mwana masumbwi maarufu, alikuwa ni kijana wa mitaani. Kijana wa nini? Alikuwa ni chokoraa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu jamaa huyu chokoraa alikuwa anapenda sana kupigana. Yaani wewe ukimgusa tu kidogo ngui mkononi. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Cassidy Amato. Cassidy Amato alipomuona yeye hakumuona kama chokoraa mkorofi. Lakini aligundua kama huyu jamaa tukimtrain ngumi za kulipwa mwisho wa siku ataingiza pesa na hatimaye atakuja kuwa mtu maarufu. Na kweli akamchukua Mike Tyson akamtrain. Baada hapo ndio huyo Mike Tyson ambaye mpaka leo tunafanya nini? Tunamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine kama jamii alikuwa ni Ronaldinho.
Ronaldinho yeye alipomwona Messi wakiwa naye pale Barcelona tayari alishagundua kama huyu jamaa ingawa mimi na kipaji kikubwa lakini huyu jamaa pia baada ya muda tukimsaidia anaweza kuja kuwa mchezaji maarufu sana. Alianza kumsaidia Messi, kuna video moja ukiangalia YouTube baada ya Messi kufunga goli Ronaldinho alimfuata akafika akambeba mgongoni. Nini kuonyesha kama huyu mtu ana nini? Ana kipaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na faida ya kumsaidia mtu kufikia ndoto yake ni kwamba mwisho wa siku hata kama sio yeye kulipa, Mungu huwa anakulipa kwa njia ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mtu aliyemsaidia Ronaldinho akiwa kijana mdogo kabisa kufikia ndoto zake na kuwa mchezaji maarufu, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, alikuwa na kesi ya madawa kulevya, si ndio? Nafikiri na kugushi, si ndio? Si ndio? Kama mlipitia. Nafikiri Ronaldinho alikuwa na kesi ya kugushi, kugushi visa au hati ya kusafiria, si ndio? Ana madawa kulevya, lakini akawa anatakiwa alipe fedha nyingi sana. Lakini sasa angalia mbegu aliyoipanda miaka mingi iliyopita nyuma ya kwa Messi. Ndiyo Messi akatumia hii akachukua jukumu la kwenda kutoa fedha kumlipia nani? Kumlipia fine Ronaldinho aweze kutoka. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni kwamba unapokuwa unawasaidia watu kufikia ndoto zao au kuwasaidia kujitambua wao ni kina nani, moja kwa moja hata wewe binafsi unapata nini? Unapata baraka. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine hapa nyumbani ambaye naamini kwamba kuna watu walimuona wakamsaidia kufikia ndoto zake alikuwa ni Zitto Kabwe. Dr. Slab akiwa ni msomi ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana, nafikiri alipokuwa Chadema kipindi hicho alikuwa akimuona Zitto akajua huyu kijana ana damu ya siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamsaidia kipindi hicho, na kukumbuka walifanya mambo mengi sana na hatimaye Zitto mpaka leo ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie faida za kufahamu kwamba faida ya baada ya wewe kumfahamu kwamba wewe ni nani, faida zake ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kwanza kabisa, unakuwa na amani maisha yako yote. Yesu Kristo licha ya kwamba alikuwa amezaliwa kwenye familia ya seremala maarufu Yusufu, lakini baada ya kuwa ametambua kwamba yeye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu na kuwafungua waliofungwa, ndio maana hakuwa anatangatanga. Hata akiwa kule amekwenda Yerusalemu baada ya Pasaka, aliamua kukaa nyumbani kwa nani? Nyumbani mwa baba yake. Na pia akaanza kuwa anakaa mbele ya walimu na makuhani na walimu wa sheria, akaanza kufanya nini? Akaanza kujifunza neno la Mungu tayari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, faida ya pili ni kwamba ukishajifahamu, ukishatambua kama wewe ni nani na ukaanza kufanya kazi au kusoma kile ambacho unakipenda, wana saikolojia wanasema kwamba faida ya pili ni kwamba watu kama hao huwa wazeki mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hauwezi kuzeeka mapema? Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba muda mwingi kwanza maisha yako yote utakuwa na furaha, na muda maisha yako yote hautakuwa na stress. Kuna watu wengine unakuta wakiwa kazini, maofisini, wanakuwa tu ni wakali bila sababu. Mtu unakuta ni nurse, daktari au mwalimu, lakini ni mkali tu bila sababu. Mwanafunzi akiuliza swali, yeye baada ya kumsaidia anakuwa mkali. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba nini? Anafanya kile kitu ambacho hakiko wapi? Hakiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri ukimwangalia mwalimu Makasege, mchungaji Maboya. Mimi nakumbuka mara ya kwanza namuona mchungaji Maboya ilikuwa ni mwaka 1991 nikiwa Buru Boys nasoma sekondari pale, nikiwa form 1. Mwaka 91 nilikuwa mdogo sana. Lakini mpaka leo nashangaa yule mzee yuko vile vile tu. Mimi naanza kuzeeka, yeye yuko vile vile. Kwa sababu nini? Kwa sababu anafanya kile kitu ambacho mimi nini? Mungu alimkusudia kifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio faida ngapi? Mimi ni mwalimu, kwa hiyo baadaye nitakuwa na maswali kuuliza. Wewe ukilala nikuuliza swali usilaumu. Hiyo faida faida ngapi? Faida ya tatu ya kufanya ya kufahamu kwamba ni nani, mara nyingi sana huwa inakupelekea wewe kuwa mtu maarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kile kitu ambacho kiko ndani yako, upendo usipende kama una wewe ni mpishi.